nyumba haiwezi kosa kashida kidogo kwa nyumba. Hatuwezi tukasema sisi wote wanabodaboda ni wazuri, but kitu mimi najua wale ambao wako ndani ya bodaboda wabaya si wengi, sababu hiyo kitu imekuwa transform. That's why we have circles, that's why we have association, whereby mtu sasa kama uko na tabia mbaya ukikuja kuendesha pikipiki hapa town, lazima ukuje na ile barua ya assistant chief mwenye anakujua kama wewe ni mbaya, kama wewe ni mchafu, kama wewe ni mwizi kidogo, tunarekebisha wewe kidogo, unaendelea na biashara yako. Of course, yeye unajua watu wengi wanasema wao bodaboda imekuwa kazi mbaya, wana heshima, wana adabu. Of course tunaendelea, we always keep on kuwafunza code of conduct ya barabara vile wanastahili kufanya. Tunashukuru pia government yetu ya Kisii, county government ya Kisii, na bwana Mungwai amefanya kazi nyingine nzuri sana, haswa tukikumbuka naye Madam Janet ambaye ni women rep, bila tupeleka shule kujitrain bila wa kuendesha boda boda yetu katika Kisii, na watu wengi walipata driving license. Recently nilikuwa Nairobi, na tukua Nairobi tuliambiwa vile tuta partner na National Youth Service, ambapo kila mtu atalipa 750 ili atuniwe for 5 days. Ukienda kwa ile poto yao ya NTSA utapata license yako for a cheap, because saizi ukienda kwa shule utalipishwa kitu kama 1,800, 1,900, 1,900, lakini sisi National Youth Service imetuleta hiyo kitu, imekuwa cheap. So ile siku yenye itakuja hapa, sababu iko kwa process, jana wengine walikuwa Busia, mimi najua tukikuja Kisii watu wengi wataingia na hiyo wataendroa. Sasa hiyo ndio maana nasema wala ambao wadogo wabaya tunaendelea kueliminate pole pole, tunawafunza wakibadilika. Asante.